Vita dhidi ya Iran vinaanza kutikisa mfuko wa fedha wa jeshi la Marekani, huku Pentagon ikikabiliwa na nakisi kubwa ya bajeti kutokana na gharama zinazoendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya Marekani, Pentagon imelazimika kupunguza baadhi ya mazoezi ya kijeshi, kuchelewesha matengenezo ya vifaa na kupunguza ununuzi wa silaha mpya ili kuendelea kufadhili operesheni zake Mashariki ya Kati. Ikulu ya White House imeomba dola bilioni 67 za fedha za dharura kutoka kwa bunge la Marekani ili kuziba pengo hilo la kifedha. Hata hivyo, ombi hilo limekutana na upinzani mkubwa kutoka kwa baadhi ya wabunge wa Republican na Democratic, huku bunge likitarajiwa kuingia mapumzikoni kwa mwezi mmoja kabla ya kufikia mwafaka. Ripoti mbalimbali zinaonyesha kuwa gharama za vita hivyo zinaweza kuwa zimevuka dola bilioni 80, huku baadhi ya wachambuzi wa usalama wakikadiria kuwa zinaweza kufikia zaidi ya dola bilioni 100 endapo mapigano yataendelea kwa muda mrefu zaidi. Mbali na matumizi ya silaha na operesheni za kijeshi, Marekani pia inakabiliwa na gharama za kurekebisha kambi zake zilizoharibiwa na mashambulizi ya Iran katika eneo la Ghuba. Wakati huo huo, mjadala mkali unaendelea Washington kuhusu iwapo Marekani inaweza kuhimili vita vya muda mrefu dhidi ya Iran bila kuathiri utayari wake wa kijeshi katika maeneo mengine duniani. Baadhi ya wataalamu wameonya kuwa hifadhi ya makombora ya Marekani imeanza kupungua kutokana na matumizi makubwa katika vita hivyo na msaada wa kijeshi unaotolewa kwa washirika wake. Iwapo Congress haitaidhinisha fedha hizo za dharura kabla ya mapumziko yake, Pentagon inaweza kulazimika kufanya upunguzaji zaidi wa matumizi, jambo ambalo linaweza kuathiri uwezo wa Marekani kuendesha operesheni zake za kijeshi kwa muda mrefu dhidi ya Iran.